Nitafuta Kalvari. Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, nikukaribisha sana katika mwendelezo wa tafsiri ya ushuhuda wa mtumishi naye wa Injili kutoka nchini Kenya. Ushuhuda wa madhabahu tatu za siri ambazo wachawi wanazijenga ndani ya vyumba vya kulala wa Kristo kwa lengo la kuwatesa. Madhabahu ya kwanza tumekwisha kuieleza katika sehemu ya kwanza ya ushuhuda huu, na leo tunaendelea na aina ya pili ya madhabahu ya siri ambayo wachawi na mapepo wanajenga na wanazitumia kwa ajili ya kudhoofisha maisha ya Wakristo. Msimuliaji wako ni Mwalimu Chris Deogratias, na endapo unaniona kwa mara ya kwanza, kwa kuwa ni maarifa ya msingi na ukweli ni kwamba yameathiri karibia 98%, na ni muhimu sana. Kwa kuwa sababu ni muhimu sana, basi ninakusihi subscribe ili tutakapoleta hata madhabahu ya tatu uweze pia kuifahamu na ili uweze kuiondoa nyumbani mwako. Lakini zaidi sana nakusihi usiache kusubscribe, usiache kulike na usiache kucomment pale tutakapoomba ucomment. Lakini pia usiache kushare. Watu wengi wanaumwa magonjwa ambayo unaangalia ameokoka sawa, anajitahidi kumpendeza Mungu, lakini na magonjwa ambayo akienda hospitali kupimwa anaweza akaambiwa haonekani anaumwa ugonjwa wote, lakini ana shida, magonjwa yasiyopona, tabu, wengine hata wakakata tamaa, wengine hata wanapoteza imani kwa sababu maana hawajui chanzo cha mateso yao na hawaoni Mungu akiwatendea muujiza, kumbe ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo ni ushuhuda mzuri sana binafsi, umenitoa hatua moja kwenda nyingine, na ninatamani kila Mkristo apate kuufikia. Kwa hiyo usiache kushare kwa rafiki zako, aweza kupitia WhatsApp, ili kupitia namna yote ili aweze kusikia. Karibu tuendelee. Nitaeleza sasa kuhusu aina ya pili ya madhabahu za siri na za kichawi zinazojengwa kwa siri katika vyumba vya wanavyolala Wakristo ili kuwamiliki na kuwatesa kichawi. Madhabahu hizo ni vifaa vya umeme. Madhabahu ya vitu au vifaa vya umeme ni madhabahu za siri sana, lakini zina nguvu sana. Wakristo wengi hulala pamoja na simu zao, kompyuta zao au vifaa vingine vya mawasiliano vinavyotumia umeme vitandani mwao. Wengine huviweka vifaa hivyo vunguni mwa vitanda vyao au huweka katika mito wanayotumia kuegemea. Wengine hulala hali wameviegemea vitu hivyo au kuweka karibu sana na vichwa vyao au na miili yao. Wakristo wengi hawajui kabisa kuwa vyombo hivyo vya umeme vinapowekwa katika namna fulani na baada ya kutumika kwa matumizi fulani usiku wa manane kabla hajalala hugeuka na kuwa madhabahu za kichawi. Tulitumia vifaa hivyo vilivyowekwa pembeni yao walipolala usingizi mzito kudhoofisha afya zao, kuwapandia magonjwa ya ajabu yasiyotambulikana kwa vipimo vya maabara wala yasiyotibika kwa njia za kitabibu. Vifaa vya umeme huzalisha mionzi. Naamini hilo unalijua. Lakini kile ambacho Wakristo wengi hawajui ni kwamba hawajui kuwa mionzi hiyo inayozalishwa na vifaa vya umeme nayo pia huzalisha mitetemo katika ulimwengu wa roho. Mitetemo hiyo huvutia baadhi ya mapepo na roho chafu kama vile roho za mahangaiko, roho za wasiwasi na mashaka, roho za magonjwa yasiyogundulika kwa vipimo vya maabara wala kutibika kwa dawa za kawaida. Unapoperuzi kwenye simu yako usiku wa manane kwa kuchelewa, kama vile unavyoperuzi labda kuangalia makala za elimu, picha mbalimbali, kuwasiliana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, unakuwa unafungua milango ya kiroho inayogeuka kuwa malango ya adui yako kukushambulia, yaani malango kwa ajili ya wachawi na majini kuharibu afya yako. Na unapoweka simu hiyo karibu nawe wakati wa kulala au unaposinzia au unapolala, hayo malango ya mashambulizi uliyoyasababisha hubakia kuwa wazi. Mitetemo huongezeka na mawimbi hayo huongezeka, na roho chafu zinazovutwa na mawimbi hayo na picha au maudhui uliyoangalia kwa mara ya mwisho
zinapata uhalali wa kufikia mwili wako na kukudhuru muda unapokuwa katika usingizi. Nilifundishwa kuwatambua Wakristo walalao karibu na vifaa vyao vya umeme, yani simu, laptop na vile vingine, au wawekao vifaa hivyo jirani sana na vichwa vyao au miili yao. Tulizita madhabahu za kiteknolojia mara tu nilipobaini Mkristo mwenye tabia ya kulala hali ameweka simu au laptop karibu naye au kichwani mwake au kwa kuegemea kwenye mto wake au karibu na mwili wake, mahali popote mwilini mwake. Niliimarisha madhabahu kwenye vifaa hivyo. Madhabahu hiyo haijengwi kwenye kifaa hicho moja kwa moja, ila kwenye mionzi ya kiroho inayozalishwa na kifaa hicho. Na kupitia mionzi hiyo ningeweza kutuma roho za kichawi moja kwa moja kwenye mwili wa Mkristo huyo. Mateso na adha kubwa tulizokuwa tunawatumia Wakristo hao zilikuwa ni roho za kukosa usingizi na matatizo katika mfumo wa fahamu. Wakristo hao wataanza kukumbana na matatizo ya kukosa usingizi kila siku usiku. Mioyo yao itaanza kwenda mbio na wasiwasi ungewazidi sana, na wangeanza kuamka mara kadhaa ndani ya usiku mmoja. Mchana kutwa huwa na hofu nyingi, msongo wa mawazo usioweza kudhibitiwa na maumivu ya kichwa na uchovu wasioweza kuelezea. Kifuatacho ndicho kinachofanya madhabahu hii ya kiteknolojia iwe na nguvu sana na kutumika sana na wachawi na mapepo kutesa na kuharibu maisha ya Wakristo. Wakristo wengi hawahusianishi mateso yao na simu zao au laptop zao au na vifaa vingine vya mawasiliano. Huanza kulalamika kuhusu msongo wa mawazo au hulalamika kuhusiana na, wakijua labda ni kazi zao ndio zinazowasababishia uchovu au mazingira wanamosoma au wanamoishi au wanamofanyia kazi kwa ujumla. Lakini hawatawaza wala kufikiri kabisa kuhusu simu zao wala kuwaza kuziondoa simu hizo jirani nao wanapolala wakati wa usiku wa manane. Kwa hiyo madhabahu ya kichawi inapoendelea kuwepo na lango la kichawi kuendelea kuwa wazi, ndipo mashambulizi huendelea. Nitakushuhudia kuhusu ushuhuda wa mchungaji Michael. Hebu nikushuhudie kuhusu mchungaji Michael. Yeye alikuwa mchungaji wa kanisa moja la Kampala, jirani na mji wa Entebbe. Alikuwa ni mtu wa Mungu kweli. Alihubiri injili yenye nguvu sana na alikuwa akiongoza huduma yake kwa uamsho mkubwa na mamlaka. Lakini alikuwa anaumwa bila kusema hadharani. Kwa miaka 3 mfululizo alikuwa akishindana na tatizo kubwa la kukosa usingizi kabisa wakati wa usiku. Alikuwa anajilaza kitandani kwa saa kadhaa bila hata kupata usingizi kabisa. Akili yake ingepelekwa kasi mno na msongo wa mawazo usiodhibitiwa ulimsumbua sana. Hata kama angezidiwa na uchovu na kulala, basi angeshtuka baada ya saa chache tu, hali moyo wake ukidunda sana na akiwa ameloa jasho mwili mzima. Alienda kwa madaktari akapewa vidonge vya usingizi ambavyo badala ya kumsaidia apate unafuu ndio vilimfanya awe mchovu zaidi na kuzidi kuchanganyikiwa. Madaktari walibaini kuwa ana tatizo la kukosa usingizi, upweke na wasiwasi mwingi. Alitumia madawa lakini hakumsaidia kabisa. Kila siku alikuwa mchovu sana. Huduma yake pia ikaanza kutetereka. Mahubiri yake yakaanza kupoteza nguvu na mamlaka. Mimi sikupewa jukumu la kumsimamia moja kwa moja mchungaji huyo, lakini aliyepewa jukumu hilo alikuwa mmoja wa wanachama wetu wa chama cha uchawi kilichokuwa jirani yetu, aliyeitwa Patience. Patience alibobea katika kuwashambulia wachungaji na silaha yake kubwa ilikuwa madhabahu ya vifaa vya umeme. Mchungaji Michael alikuwa na tabia kwamba kila siku kabla hajalala atajilaza kitandani pake, ataperuzi kupitia simu yake takriban kwa saa nzima. Atasoma taarifa mbalimbali, atatazama video mbalimbali, angejibu jumbe na hata kupokea simu za washirika. Na hatimaye angelala hali simu yake ameiweka pembeni yake, jirani au karibu na kichwa chake au usoni. Kile ambacho mchungaji hakujua ni kwamba
Passion alishaimarisha madhabahu ya kichawi kwa kutumia mionzi ya simu yake kila usiku alipokuwa akiperuzi. Mchawi huyo alikuwa anatuma roho chafu za kumfuatilia na kumulika na kuchunguza kila alipoperuzi kwa kutumia simu yake. Alipolala, hali simu yake ikiwa karibu naye au kichwani pake, mchawi huyo alituma roho za mashaka, roho za upweke, roho za wasiwasi na roho za mahangaiko ndani ya mwili na moyo wa mchungaji Michael. Hili liliendelea kufanyika kwa miaka 3 mfululizo. Mchungaji Michael aliomba, alifunga sana, alifunga na kuomba, alienda kutafuta msaada wa maombi ya ukombozi kwa wachungaji wenzake, lakini hakupata nafuu kabisa. Kwa sababu madhabahu ya kichawi na lango la kipepo vilikuwa hai, naye hakuweza kujua hilo. Hakuweza kuacha tabia ya kulala jirani na simu yake, laptop na vifaa vingine vya umeme au vya mawasiliano. Hakukomesha tabia iliyompa lango adui yake ili kumtesa na kumiliki maisha yake. Siku moja, mtumishi mmoja mwenye roho ya kinabii alitembelea kanisani kwake. Baada ya huduma, mtumishi huyo alimuita kando mchungaji Michael na alimpa ujumbe uliobadili kabisa maisha yake. Alimwambia neno moja: "Mchungaji, Bwana Yesu amenionyesha kuwa unapaswa kuondoa vifaa vyote vya umeme kitandani pako ulalapo usiku wa manane. Usilale karibu na vifaa vya mawasiliano kama vile simu, laptop na vinginevyo. Adui hutumia vifaa hivyo kama malango ya kuzimu, malango ya giza kukushambulia na kumiliki na kudhuru maisha yako, afya yako, ndoto zako na kila unachokifanya." Mchungaji alishtushwa kidogo na ujumbe huu, akawa na shaka nao kidogo, lakini kwa bahati alimtii nabii wa Mungu na akaondoa vifaa vyote kitandani mwake usiku huo uliofuata. Usiku huo aliacha simu yake chumba kingine na alienda kulala chumbani kwake bila ya simu yoyote. Na ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 3 mfululizo alilala usingizi mwanana sana kwa saa zote 6 alizolala bila usumbufu wowote. Alipoamka asubuhi ya usiku huo, alijihisi kweli alipumzika usiku. Akili yake ilikuwa tulivu kabisa na mwili wake alijihisi kustarehe kabisa. Akaendelea na tabia hiyo, yaani kuacha simu yake chumba kingine na kwenda kulala chumbani kwake pasipo simu au kifaa chochote cha mawasiliano. Kila siku aliacha simu yake chumba kingine, na baada ya wiki 2 tatizo lake la kukosa usingizi liliisha kabisa. Mashaka na wasiwasi viliondoka kabisa, moyo kupwita viliacha kabisa, na alirejea katika hali yake ya kawaida. Nguvu zake zikamrejea na mahubiri yake yakapata kuwa na nguvu tena. Kwenye ulimwengu wa kichawi, Patience alijawa na ghadhabu kubwa. Alikasirishwa sana maana alipoteza umiliki wa mtu huyo. Mchawi huyo alijitahidi sana kuirejesha madhabahu, yaani kumshawishi tena mchungaji Michael ili arejee katika tabia yake ya kulala hali simu yake iko karibu naye sana mwilini mwake, lakini hakuweza. Ni kwa sababu mchungaji Michael aliondoa nyenzo, yaani hiyo simu iliyompa uhalali wa kumiliki na kumtesa kwa kuingilia ndoto zake, usingizi wake na maisha yake yote ya kimwili na ya kiroho. Lango la mashambulizi ya mchungaji Michael, yaani simu, haikuwekwa karibu na mwili wake tena wakati wa usiku. Lango hilo, kwa kuondoa simu hiyo, maana yake ni kwamba lango la yule mchawi kumfikia na kumtesa mchungaji Michael lilikuwa limefungwa. Hiyo ndio nguvu ya madhabahu ya kiteknolojia. Nitakushuhudia tena kuhusu dada Namono aliyokuwa nchini Rwanda. Nitashuhudia ushuhuda dada huyu aliyeitwa Namono wa Kigali nchini Rwanda. Huyo alikuwa na umri wa miaka 28 na alikuwa ni mwalimu huko Kigali. Dada Namono alipenda sana kazi yake ya ualimu, aliwapenda sana wanafunzi wake, pia alimpenda sana Mungu. Lakini kwa miezi 18 mfululizo alikuwa katika vita kubwa na mateso makali ambao hakujua chanzo chake. Kila usiku wa saa 8 ilikuwa lazima ashtuke toka katika usingizi wake, na moyo wake ulienda mbio kwa kasi sana. Sio kwa kasi tu, bali ulipwita kwa kiasi ambacho alikuwa na usikilizia mwenyewe, alikuwa na uwezo wa kusikia mwenyewe kwa masikio yake.
Mikono yake ilikuwa ikitetemeka sana, mwili wake pia ungetetemeka kuliko kawaida, na alikuwa anajisikia kama yuko katika hali ya maangamizi mabaya, na kama vile jambo la kutisha linaenda kumtokea muda si mrefu. Alienda kwa madaktari bingwa wa moyo, akapimwa vipimo mbalimbali vinavyohusiana na moyo na mfumo mzima wa moyo, lakini hakupata nafuu yoyote. Alipimwa kipimo cha kuchunguza shughuli za umeme wa moyo, ECG, yani electrocardiogram, lakini pia alipimwa kuchunguza jinsi moyo unavyojibu au kutoa mrejesho wakati wa mazoezi au mshtuko au hali mbalimbali, yani stress test. Japo kila kitu kwa wakati huo, vipimo vilionyesha kuwa kiko sawa sawa kabisa. Lakini la kushangaza ni kwamba kila usiku ifikapo saa 8 usiku, mateso yalirejea kama kawaida na hata kuzidi. Kila ifikapo saa 8 usiku, moyo wake ulienda mbio sana, mwili wake ungetetemeka mno na angebaki tu akijilaza kitandani akiwa na hofu kubwa, asijue nini kinaenda kumtokea. Wakati wa mchana alikuwa akifanya kazi zake vizuri tu, hakujisikia kama ana tatizo lolote. Lakini usiku uingiapo, hofu ya kutisha hugubika moyo wake. Alikuwa anaogopa sana kwenda kulala kwa sababu alijua kinachomtokea usiku wa manane. Moyo kwenda mbio, hofu kuu inayomwangukia, na ile hali ya kutojitambua au kutoweza kabisa kujimudu kimwili na kiakili, hali hizo zinapomtokea. Mchawi mmoja wa chama cha uchawi kilichofanya uchawi wake jirani na chama chetu cha kichawi, alikuwa ameimarisha madhabahu na malango ya kichawi dhidi ya dada Namono kwa kutumia madhabahu ya vifaa vya umeme. Kwa hiyo kumfanyia uchawi dada Namono ilikuwa ni rahisi sana, kwa maana madhabahu ilibakia wazi na malango yalikuwa wazi wakati wote. Ilikuwa ni kutuma tu roho za hofu na vitisho kupitia mionzi ya simu yake usiku wa manane alipokuwa amelala. Dada Namono alijizoesha kulala hali akiwa anaendelea kutazama video mbalimbali kwenye simu yake hadi usingizi unapomzidi. Alikuwa akilala kitandani hali ameshika simu mkononi mwake, au anaperuzi hadi macho anapokuwa mazito sana na kulemewa na usingizi. Kisha alikuwa akilala hali simu iko mkononi, au wakati mwingine ameiweka kifuani mwake au kwenye mto na kuiegemea. Simu hiyo iliendelea kutawanya mionzi na mitetemo na kufanyika kuwa lango la mchawi huyo kuingia na kumtesa maisha yake kila siku. Kila siku usiku wa saa 8, roho za mashaka na kukosa utulivu zilikuwa zinatumwa kupitia mionzi na mitetemo moja kwa moja hadi mwilini mwake. Hilo lilipelekea moyo wake kwenda mbio sana, mwili wake kutetemeka, akilini mwake alijihisi kuwa mwenye hofu isiyoelezeka. Mashambulizi yalikuwa makali sana na yalikuwa ya mfululizo, kiasi kwamba dada Namono alianza kuingiwa na hofu na akahisi kwamba huenda anaweza akapata na ukichaa. Jioni moja alihudhuria ibada kanisani kwao. Wakati wa kujifunza neno, mhubiri alizungumzia kuhusu vita vya kiroho au maombi ya vita, na alieleza kwa kina kuhusu namna ambavyo mapepo, wachawi au jeshi la shetani linavyoweza kupata milango au upenyo na kuingia au kuwashambulia Wakristo. Mtumishi huyo wa Mungu alivitaja vifaa vya mawasiliano kama vile simu, laptop na vifaa vingine vya umeme ambavyo endapo utavihifadhi vibaya wakati wa usiku, basi hugeuka na kuwa malango ya giza na kuruhusu mapepo na wachawi kukushambulia na hata kudhoofisha roho yako, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili, huduma, ndoto na kila unachokifanya. Alisema, kama unalala hali simu au kompyuta yako iko karibu na mwili wako au kichwani mwako au umeiegemea, unakuwa unawapa maadui zako upenyo, yani malango ya kuharibu usingizi wako, kuingilia ndoto zako na hata afya yako ya kimwili na kiakili pia. Namono aliposikia hayo, akahisi kitu kinamkeleketa moyoni mwake, maana hakuwahi kabisa kuwaza
Kama simu ya kawaida, simu ya mkononi huweza kugeuka na kuwa silaha za kichawi au mapepo na kudhuru afya yake ya mwili au maisha yake kwa ujumla. Alijua simu ni kifaa tu cha kawaida, hakiwezi kutumiwa na wachawi au na mapepo kufanya mashambulizi dhidi yake. Usiku huo aliamua kujaribu tu jambo hilo, kuondoa vifaa hivyo, labda aone kama kutakuwa na mabadiliko. Alienda kwake na usiku huo huo hakuchajia simu chumbani mwake alalamu, bali akachajia katika chumba kingine, na aliingia kulala siku hiyo bila simu yake kabisa. Ni kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi. Usiku huo saa 8 usiku ikaja na kupita salama kabisa, bila shida yoyote, bila mateso yoyote. Hakujisikia tena moyo kwenda mbio, hakukuwa na tetemeko la mwili, hakukuwa na hofu yoyote. Alilala usingizi murwa kabisa usiku wote hadi asubuhi ilipofika. Alipoamka asubuhi, hakuamini kabisa kilichomtokea. Hiyo ndio nguvu ya madhabahu ya vifaa vya umeme. Na huu ndio sehemu mwendelezo wa tafsiri ya ushuhuda wa mtumishi Naya Wanjiru, ambayo inaelezea madhabahu ya pili ya kichawi. Yani wachawi hutumia vifaa vya teknolojia, vifaa vya mawasiliano. Amevitaja simu, ametaja laptop, lakini pia kuna vifaa vingine ambavyo vinafanana na hivyo tunavyovitumia kwa mawasiliano. Vifaa hivyo kifizikia ni kweli huwa vinazalisha mionzi, lakini katika fizikia ya kawaida hautafundishwa wala kufundishwa mahali popote kwamba wachawi nao wanaweza wakazitumia hiyo mionzi na kutengeneza lango. Sasa kwa kuwa yeye alikuwa katika ulimwengu wa kichawi, Biblia inasema msimkatae yeye anenaye, kwa kuwa ndio kazi aliyoifanya, na anatoa ushuhuda wa maisha yake aliyoyaishi alipokuwa kwa shetani. Kwa hiyo hatuwezi tukayapinga. Zaidi tunaweza kuwasihi wa Kristo, ikiwa wewe ni mmoja kati ya wahanga wa tatizo hili, jaribu kufanya jaribio, na mwenzetu alikwisha kujaribu. Wewe usijaribu, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu sasa, hawezi kulipoteza kanisa tena. Kwa hiyo jaribu kuondoa hivyo vifaa vya umeme, na ondoa kabisa mazoea ya kuchaji simu chumbani kwako au laptop, au unaweka pembeni. Katika baadhi ya vitanda vina draw, basi unaweza ukaweka hapo, au wengine anaweza akawa anaendelea kuchat kama ilivyo kwa hawa walioshuhudiwa mpaka usingizi mzito unamjia akiwa ameshika simu mkononi, au mwingine ameweka phone, ameweka masikioni mwake, anaendelea kusikiliza muziki, anaendelea kuwasiliana, au mwingine alikuwa anaangalia video mpaka amesinzia na video inaendelea. Akiamka asubuhi, wengi wanashuhudia kichwa kuuma sana, wengine wanaumia maumivu ya kichwa ya upande, wengine wanakosa kabisa pumziko la kawaida. Kwa katika kupitia ushuhuda huu, naamini tumepokea maarifa. Kwa kupitia maarifa haya tunakusii, na mimi binafsi ninakusii usinyamaze kimya. Share kwa ndugu, yamkini unaye ndugu ambaye anakupa malalamiko, anaumia mgongo, viuno, maumivu mbalimbali ya viungo mbalimbali yasiyokoma. Akienda kwa madaktari wanashindwa kumsaidia, anachukua madawa, wakati fulani wanafanya tu madawa ya majaribio, kujaribu dawa fulani anatumia, baada ya siku 2 tatizo linarejea. Matatizo mengi tatizo inaweza ikawa ni kutoweka simu zetu vizuri. Kwa hiyo kupitia ushuhuda huu, ninaamini sasa utaenda kubadilisha sehemu kubwa ya mfumo wetu na tabia zetu za ulalaji. Vitandani mwetu, lango la kwanza tulijifunza ni kioo. Hakikisha kioo hakikabili kitanda chako mahali unapolala. Tena si vizuri kuacha vioo kwenye uso wa kioo wazi katika chumba chako cha kulala. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza. Kwa hiyo karibu sana katika mwendelezo wa tafsiri za shuhuda, na tutaangalia madhabahu ya 3, alafu pia tutaendelea na mafundisho kabla Bwana atakavyokupa. Mimi naitwa Mwalimu Chris Deogratias, Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Ninakusihi sana, pengine umesikia mafundisho katika video zilizotangulia na unatamani kumpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au pengine ulikuwa kwenye wokovu wa bandia na sasa unatamani kutoka kwenye wokovu wa bandia na kuingia kuishi wokovu wa kweli. Wokovu wa bandia ni pale mtu unasikia anakuambia ameokoka, lakini anaishi sawa na mtu wa mataifa. Waraka wa Yohana anasema kwa namna hii, watu wa shetani ni dhahiri na watu wa Mungu nao ni dhahiri. Kwa hiyo Mungu anataka kuwe na utofauti kabisa kati ya mtu wa shetani na mtu mwenda mbinguni. Mtu wa duniani atajipodoa kimwili, atavaa wigi, atapaka wanja, atapaka lipstick, ataweka kucha za bandia, kucha za Yezebeli, atavaa hereni, atavaa pete,
atavaa vikuku, atavaa suruali. Hayo ndio mitoko ya makahaba, ndio mtoko wa makahaba. Hata kama ni suruali ya suti, wale wanaosema ni madaktari ni nani, hapana. Uliza mwanamke yoyote mara ya kwanza kuvaa suruali, kama alianza kuvaa suruali katika umri wa kujitambua, atakwambia aliona uchi. Ni dalili kwamba ametenda dhambi. Kama Adamu na Eva walipofanya dhambi, wakajikuta wako uchi na wakapoteza ujasiri. Kwa hiyo atakwambia nalijisikia aibu. Ndio maana wengi wataanza kuvalia wamefunga kanga nje. Akishazoea dhambi, Biblia inasema hivi, au kanuni iko hivi, dhambi yote ikishatendwa na mtu au watu wa jamii moja kwa muda mrefu, inazoeleka na inafika mahali inaonekana kuwa kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni ni Mungu anawaonya watu wote. Kwa mtu anapofanya dhambi kwa mara ya kwanza, anapata maonyo. Roho Mtakatifu anamshuhudia ndani ya roho yake kwamba unatenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa anapata hofu. Hata kama hajaona na mtu anakosa amani, anaweza akatubu. Ayubu 33 kuanzia 14 anasema Bwana anaongea na mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo akirudia anaweza kaonywa tena, akirudia tena anaweza kaonywa tena. Baada ya hapo dhamiri yake inakufa. Dhamiri yake ishakufa, basi yule roho, pepo mchafu anayesimamia ile dhambi anamvaa. Akishamvaa huyo mtu anakuwa moyo wake umekufa ganzi. Kwa hiyo haoni aibu tena, hahisi tena hatia moyoni mwake, kwa anakuwa kipofu, kwa anakuwa amebobea kwenye ile dhambi. Ndivyo ilivyo sasa hata kwa Wakristo wengi wanafikiri wameokoka, lakini ni kwamba wanaokovu wa bandia. Ukiona umesema umeokoka, wewe ni mwanamke unavaa suruali, au unabudu kwenye makanisa wanawake wachungaji, umebatizwa ubatizo wa kikombe, unashiriki Krismasi, unajipamba kwa Mkristo. Mwanamke anataka kujipamba kwa ndani. Ndio tofauti kati ya mwanamke atakayeenda jehanamu na mwanamke atakayeenda mbinguni. Mwanamke yeyote atakayeenda mbinguni ni yule mwanamke pekee ambaye katika kuishi kwake duniani hakuwahi kujipamba kwa nje. Naomba nirudie tena, wachungaji wengi wamedanganya washirika wao. Hawakutaka kuambia ukweli. Wengine waliosema ukiambia ukihubiri ukweli watu watakimbia, utabaki na watu wachache, fungu la sadaka litakuwa dogo. Kwa hiyo wameamua waambie, wadanganye, waongee maneno laini kama alivyotabiriwa katika kitabu cha nabii Isaya sura 30 mstari wa 10 kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa ni waasi, hawatataka kulisikiliza neno la kweli la Mungu. Watawaambia wachungaji, waambie uongo, waambie maneno laini. Ndio maana wengi leo wachungaji wamenyamaza kimya, hali wanaujua ukweli. Ndio Bwana akasema aliyepanda mbegu njema, lakini walinzi wamelala na adui amepanda magugu. Leo Wakristo wanajidanganya, wamevaa hereni, wamevaa mawigi, wanapaka wanja midomo yao, wanavaa rasta, wanavaa suruali, wanawake wako kwenye makanisa wachungaji wanawake, lakini wamebatizwa ubatizo wa visima, wamesherekea Krismasi, lakini wachungaji wao wanawadanganya amani na mtakwenda mbinguni. Hakuna mwanamke anayejipamba kiezebeli atakayeingia mbinguni hata mmoja. Ukitaka kuthibitisha maandiko yako wazi, unaweza ukasoma Mwanzo 35 kuanzia mstari wa kwanza. Utasoma Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Utaona ni Mungu mwenyewe anawaambia wana wa Israeli, kama mnataka niweze kuja kwenu, ondoeni vyombo vyenu vyote vya uzuri. Mungu hataki mapambo, Mungu hataki cheni, Mungu hataki pete. Asikudanganye mtu pete ya ndoa, hizo zote ni upagani. Pete ya ndoa na sanamu ni kitu kimoja. Tutajifunza katika video zitakazokuja, tukimaliza tafsiri za hizi tunazozitafsiri. Tutaendelea na ujumbe mzuri, mafundisho mazuri. Ndio maana ninakusii subscribe channel yetu, ili wakati wote tunapoleta jambo jema lisikupite. Kwa hiyo ninakusii sana wewe mpendwa mtazamaji unayetamani mbingu, licha kupokea haya maarifa kwa ajili ya kuingia mbinguni, basi subscribe channel yetu, halafu jifunze kweli yote. Usiseme mimi ni ukiingia katika kanisa kukuta mama mchungaji ananing'iniza hereni, si wigi, usibaki. Biblia inasema Wakorintho wa pili 6:17, ondoka kati yao. Na 14 anasema usifungiwe nira pamoja na asiyeamini. Huyo kuokoka ni kutii neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lililokataza mwanamke asijipambe kidunia. Sasa ukiona amejipamba kidunia, manake ni uasi. Ndio maana katika Tito 1 mstari wake 16 anasema kwa midomo yao wanaonekana wanasema wameokoka, lakini matendo yao yanamuasi Mungu. Kwa ukikuta hayo ujue ni wokovu wa bandia. Kimbia haraka sana, usiende kuchoma moto mpendwa. Na wale Wakristo waliodanganywa ni Wakristo lakini wanapiga goti mbele ya sanamu, sio Mkristo. Ni wale wapagani ambao Konstantino aliwaamuru wajiunge na Wakristo. Kwa hiyo walipoingia wakaendeleza ibada za sanamu. Ukitaka kujua Ukristo, Yohana 4:22 kwa wazi.
Mkristo ni yule anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye, yani Wakristo, wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukiona mahali popote nafanyika ibada wameweka kisanamu mbele, ondoka haraka sana. Mungu hachukuliani na sanamu. Asikudanganye mtu kwamba hii ni sanamu ya Yesu, alafu ukifanyia ibada unamfurahisha Yesu. La hasha. Warumi 1 kuanzia mstari wa 18 endelea mpaka wa 26 utagundua kwamba anasema ni matusi kumbadilisha utukufu wa Mungu kwa mfano ya kinyago, ni matusi. Alafu Mungu hachukuliani na sanamu yoyote. Hakuna sanamu iliyobarikiwa na Mungu, wala mchungaji wako hawezi kubariki bangi na ikawa halali. Kwa hiyo usije ukasema eti hii sanamu naivaa kwa sababu imeombewa na kiongozi wetu wa dini. La hasha. Hakuna kitu ambacho Mungu amekilani alafu mwanadamu akaweza kukibariki. Usiwe mjinga. Lakini ukiamua kuwa mjinga, endelea kuwa mjinga, maana jehanamu watu watakwenda. Lakini heri yako, kimbia sasa hukumu ya jehanamu. Shika njia sasa ya kuelekea uzima. Bwana akupe dawa ya kupaka macho yako upate kuona, adui asipate kukumiliki tena. Asikudanganye tena ujione Mkristo hali unapiga goti mbele ya sanamu. Asikudanganye tena unajiona Mkristo hali unafanya machukizo. Biblia imekataza mtu asifanye ibada za marehemu. Wewe unafundishwa na wewe unafuata. Usifikiri utajitetea siku ya mwisho. Imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 17. Soma vizuri, anasema amekuweka uwe duniani, amekupa akili tofauti na wanyama wote ili umtafute yeye. Hayuko mbali hata kwa kupapasa papasa. Lakini katika Isaya 9:16, hao wanaokuongoza ndio wanaokupoteza. Mtumishi Musa aliambiwa una nini mkononi? Akasema fimbo. Akamwambia ibwage chini. Alipoibwaga chini ikageuka kuwa nyoka, akataka kukimbia mbele yake. Hata sasa Wakorintho wa pili sura ya 13 anasema zijaribuni imani zenu, muone kama kweli ziko katika sawa sawa na njia za Bwana. Kwa hiyo chunguza imani yako. Ukiona imani yako ina mafundisho kinyume na neno la Mungu, tafadhali, neno ndilo litakalofunuliwa siku ya hukumu na sio mafundisho ya dhehebu lako. Bwana akubariki. Bwana akupe macho ya roho ukaelewa haya ni yasemayo, na Bwana akayaandike kwa kalamu ya chuma, akayasikizishe mara kadhaa, ukasahau hata sura ya Mhubiri, lakini neno lake likazidi kuzaa mbegu mpya ndani yako itakayozaa matunda na kuleta badiliko, na hatimaye ukatokee Zaburi ya 84 mstari wa 4, miguu yako ikaanza kutembea katika njia ya uzima itakayoelekea Sayuni. Shalom, shalom. Usiache kusubscribe, usiache kushare maarifa haya kwa ndugu wengi uwezavyo. Bwana atakubariki. Karibu katika mwendelezo. Shalom, shalom.